Karibuni sana. Leo tunazama moja kwa moja kwenye kurasa za mwanzo kabisa za Injili ya Yohana, na tunakutana na wazo zito sana. Yesu anaitwa Neno. Sasa hili si jina la utani la kawaida, unajua? Ni kama ufunguo mkuu unaofungua kila kitu kuhusu Mungu na hata ulimwengu wote. Basi, vipi? Tuanze safari hii pamoja? Hebu tuliza akili kidogo. Jaribu kufikiria kabla ya muda wenyewe kuwepo, kabla ya hata nyota ya kwanza kuwaka, kabla ya kuwepo kwa chochote kile, unafikiri kulikuwa na nini? Hili ndilo swali kubwa sana ambalo Yohana anaturushia mwanzo kabisa. Na jibu lake linatikisa kila kitu tunachofikiria tunakijua. Sawa. Kwa hiyo tutapitia mambo haya matano. Tutaanzia na kuona jinsi neno lilivyo la milele na jinsi lilivyokuwa pamoja na Mungu. Kisha tutaona jukumu yake kama muumbaji, halafu tutazama kwenye asili yake kama uhai na nuru. Na mwisho kabisa, tutaona jinsi alivyofanyika mwili na kuja kuishi hapa nasi. Basi tuanze na sehemu ya kwanza. Hapa tunarudi nyuma sana, hadi mahali ambapo hakuna wakati. Hebu fikiria uwepo uliokuwepo hata kabla ya neno mwanzo kuwa na maana. Hapo ndipo Yohana anataka tuanzie fikra zetu. Na hapa ndipo msingi wa kila kitu unapowekwa. Fikiria hivi, kabla hata Mungu hajasema iwe nuru, tayari kulikuwa na neno. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha uwepo wa hili neno hauna mwanzo. Ulikuwepo tangu na ni wa milele. Sasa, ili tupate uzito kamili wa maneno haya, lazima tujue neno la Kigiriki ambalo Yohana alitumia. Neno lenyewe ni logos. Kwa Wagiriki wa kale, logos ilikuwa kama akili au mpangilio mkuu unaoshikilia ulimwengu wote pamoja. Kwa Wayahudi, neno la Mungu lilikuwa nguvu yake ya kuumba, hekima yake inayoonekana. Sasa, Yohana anafanya kitu cha kijasiri sana. Anachukua wazo hili zito na anampa jina. Jina hilo? Yesu. Unaona anachofanya hapa? Yohana anachukua maneno yake na anayaunganisha moja kwa moja na mstari wa kwanza kabisa wa Biblia nzima, kule mwanzo. Ni kama anasema, hivi mnakumbuka ile hadithi ya uumbaji? Basi, sikilizeni, kuna jambo hamjalijua. Kabla ya uumbaji wenyewe, tayari kulikuwa na neno. Yaani, hii ni kauli nzito sana na inaweka msingi kwa kila kitu ambacho tutaenda kuona. Sawa, tumekubaliana, neno ni la milele. Lakini je, lilikuwa peke yake huko? Lilikuwa na uhusiano gani na nani hasa? Hebu sasa tuzame kwenye hilo. Mstari huu sasa unaleta fumbo la ajabu. Hebu sikiliza kwa makini. Neno alikuwa pamoja na Mungu. Hii inaonyesha kuna utofauti, kuna uhusiano kati ya wawili. Lakini papo hapo mstari unasema neno alikuwa Mungu. Hii inaonyesha umoja kamili wa asili. Yaani, wako tofauti, lakini ni kitu kimoja. Ni fumbo takatifu kweli. Maneno haya kwa Mungu au pamoja na Mungu yana maana kubwa sana. Haimaanishi tu walikuwa wanakaa sehemu moja. Hapana. Inazungumzia ushirika wa kina, wa milele, ushirika wa kibinafsi kabisa. Na hapa kwa mara ya kwanza tunapata kidokezo cha wazo la utatu, yaani uhusiano uliopo ndani ya uungu wenyewe. Na jambo la msingi kabisa ni hili. Uwepo wa Yesu haukuanzia kwenye hori la ng'ombe kule Bethlehem. Yeye amekuwepo tangu milele. Okay, basi tumeona neno ni nani na uhusiano wake na Mungu. Sasa swali ni, alifanya nini hasa huyu neno wa milele? Hebu tuangalie. Hapa sasa Yohana haachi shaka hata kidogo. Neno hakuwa mtazamaji tu wakati ulimwengu unaumbwa. La hasha. Alikuwa ndiye wakala mkuu. Yaani fikiria, kila atom, kila sayari, kila nyota angani, kila kitu unachokiona na usichokiona kilipata uhai wake kupitia kwake. Yeye ndiye aliyebuni na akajenga kila kitu. Hapa kuna mantiki rahisi sana lakini yenye nguvu. Kama neno ndiye aliumba kila kitu, basi haiwezekani yeye mwenyewe awe sehemu ya vitu vilivyoumbwa, sivyo? Ni lazima awe juu ya uumbaji, awe tofauti kabisa. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Na hii inaonyesha ukuu wake na mamlaka yake isiyo na kikomo.
Na jambo la kufurahisha ni kwamba wazo hili halipo kwa Yohana peke yake. Linaonekana katika Biblia nzima. Ukienda Agano la Kale, utaona uumbaji unafanyika kwa neno la Bwana. Halafu, ukiruka hadi Agano Jipya, Paulo anasema waziwazi kabisa kwamba katika yeye Yesu vitu vyote viliumbwa. Yaani, ni uzi mmoja unaofuma maandiko yote pamoja. Sawa, tumeona neno ni nani, uhusiano wake na Mungu na kazi yake ya uumbaji. Sasa hebu tuingie ndani zaidi. Kiini cha neno hili ni nini hasa? Asili yake ni ipi? Na hapa Yohana anatumia maneno mawili yenye nguvu sana kutusaidia kuelewa asili na kusudi la neno. Maneno hayo ni uhai na nuru. Na hizi si sifa tu za kawaida, unajua. Hivi ndivyo alivyo, ni kiini cha utambulisho wake. Basi hebu tuvitazame kimoja baada ya kingine. Tunaposema uhai, hatuzungumzii tu kupumua, la, tunazungumzia uhai wa milele, ule uhai halisi wa kiroho unaotengeneza upya uhusiano wetu na Mungu. Na nuru je? Fikiria nuru kama ufunuo, ukweli unaomulika kwenye giza la dhambi na kutuonesha njia ya kurudi kwa Mungu. Na huwezi kuvitenganisha hivi viwili. Uhai ambao Yesu anatoa ndio nuru inayoangaza njia yetu. Na sasa tunafika kwenye kilele cha yote. Hii ndiyo sehemu ambayo kila kitu tulichokizungumza kilikuwa kinatuelekeza. Ni wakati ambapo lile wazo kuu lisiloshikika, lile neno la milele, linachukua mwili halisi wa kibinadamu na kuingia kwenye historia yetu hapa duniani. Mstari huu mstari unabadilisha kila kitu. Hebu fikiria uzito wake. Muumbaji anakuwa sehemu ya uumbaji wake mwenyewe. Yule aliye wa milele anaingia ndani ya muda. Huu ndio msingi wa imani yote ya Kikristo, tukio la kufanyika mwili. Lile neno kuu, chanzo cha ulimwengu, anakuwa mwanadamu anaitwa Yesu kutoka Nazareti. Sasa, kwa nini hili ni jambo kubwa sana? Kuna sababu kadhaa. Kwanza kabisa, linatimiza unabii wa mamia ya miaka, likithibitisha kwamba huu ulikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. Pili, linamfanya Yesu kuwa daraja pekee, daraja linalounganisha sisi wanadamu na Mungu mtakatifu. Na tatu, kupitia kumwamini yeye, tunapata mwaliko wa ajabu, mwaliko wa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo, tukijumlisha safari yetu yote, tunafikia hitimisho hili moja. Ikiwa Yesu ndiye neno la milele aliyekuwa na Mungu, ikiwa yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote, na ikiwa yeye ndiye daraja pekee linalotuunganisha na Mungu, basi, kulingana na anachotuambia Yohana, hakuna shaka, yeye ndiye Mwokozi pekee wa ulimwengu. Na hapa ndipo tunapofikia mwisho kwa kukurudishia wewe swali. Tumeona jinsi lile wazo kuu la ulimwengu mzima lilivyoshuka na kuwa mtu halisi katika historia yetu. Sasa, swali la kujiuliza ni hili. Je, ukweli huu mkuu kwamba yule neno aliye chanzo cha uhai wote amekuja kwako, unabadilishana nini katika maisha yako wewe binafsi? Leo, fikiria hilo. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami.